أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نوح الحمام على الغصون شجاني، ورع العزول صبابتي فبكاني. إن الحمام ينوح، إن الحمام ينوح من ألم النوى، وأنا أنوح مخافة الديان. يا واحدا في ملكه ما له ثاني، يا من إذا قلت يا مولاي لباني، أنسى فتذكرني في كل نائبة، فكيف أنساك يا من لست تنساني؟ حبك في دمي وكياني، نور أبر يذوب في وجداني. أنا لا أبام، أنا لا أخاف، أنا لا أبام، أنا لا أخاف الموت، بل هو غايتي، هو غايتي ووسيلتي لتحقق الرغبات، فبه يتاح لي النقام وتزدهي راحي برؤية قائد القادات محمد. وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا رسول الله، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، إني أحبكم في الله، je vous aime grâce à Allah. يا الله جاي لي حين مرجو بارتاجي في دوينو هكو هاي بارتاجي بلوس بلوس وميهنا مو منونو نمايش نبركة يجي يفنجي تسينا إتومو يا مهاني يفنجي هفراها نراها نمنكا وهم تولي أزيتابو هم نكا بحت نجيما نمايشا ميما نمبروفيتي بانجو ني بارتاج. يا الله جايليا حينا وجو بارتاج فيديوينو هكوس وكو عليو نيزم نقوم نيكي بحت نجيما نمايشا ميما نونونو نعموري مينجي yajake na mo yafungetse na itumu ya mahani hafuraha na raha watukufu haina mru natie senturi ya hahe kabati kwenda hule haina mru yatie senturi ya EGM mgu ya ubariki haina mru jodunge darasa inu haishia haipartaje nejuitini ya EGM nejuidunga mgu ya mnikemesha mema na unono na bahati njema Mwenyezi Mungu yamnike khairi sonti pia ridunga wenda rasai na haina ujoka hidunga Mungu yamnike bahati na maisha na unono na marziki Mungu yamnike za khairi Rahane janchi uharimwete muya leo ikao mwezi 28 ya kwa mwezi wa Ramadhan Peut-être imasihu ya leo ya kaye ndo taraweha ya mwiso harumomo haun E masihu ya leo ya joka ukande masihu ya mwiso ya heze masihu za he Lailatul Qadr. Sabe diri maudu tumu ya 29. Maudu ngaritza hao. Omwezi. Dweme. Omaharibi. Ngaritza hao omwezi. Dweme. Wakati jaunu na kantiba. Ngejo hundri hao walo maka. Wasawa juwa. Ika omwezi usawonega haura. O walo Faransa, mwajo shinda wajue, ula wananeze machine, wakudunga o wananya wakuzikaza, ili wajue eko mwezi usawoneha au kaujone. Wakati hama leo maudu, mwajo uri yehana moha ta maudu, yabo suwa, imazeto ni mwabuli wao, zemingu zahe zemingu, yemilango ya hemingu, yabulwa, irdibalwa, Milango ya kembebo ya bulo iridibalo imazetwani wapulelewa.
maudu. Demain. Wakati kama Daudu zeshuangi zumbili. Sua ritangaza komwezu sawoneha. Mazetwani wasawabuliwa. Zembingu zibalwa. Milango yake zembingu ibalwa. Zila kheri za Ramadhani za zibalwa. Wanungwa njia wa harima uswaliidi. Ne mazetwani harmaze kote zontipia. Wajai. Sua maudu rinite na riswali taraweha. Yago haina za ubahamba zo hambwa leo. Maudu wanruhamba izahe hidi. Nezabidi muislamu yafanye intiku ya hidi. Maudu wanruhamba izahe hidi. Nezabidi muislamu yafanye usiku wa hidi. Sheni za husu Ramadhani zontipia zo hambwa usiku wa leo. Attaché vos ceintures, haina mrunatiye ceinture ya hake. Repartage video yinu haku mradiko santre nronronroye shie video yinu mua tukufu. Handa nisi teneta nisa makalima ya uhimidi ya Mungu. Sina usubutini njo karamweda ras rahane ja tafsiri ya makalima na kawiyamba bala. Tamba alhamdulillahi, gara himidi ya umyezi Mungu. Nauhul hamami ala lughusuni shajani. Zenyuni haina vendredi ya hija zoulila. Shak vendredi. Zenyuni zila nyuni ze uhawo ze wazo ze mbe ze mbuzi. Pia zoulila ya vendredi. Haukaki ya mange juka uka usiku wa vendredi. Nezi nyama uizonga zjomba ithiwentu wa kia mazendeza uzisiwa. Haini nyama shatamisha inyama. Zeredize kausiwa kafu. Wa idha. Aluhushu hushirat. Izi nyama zito velohambele ya Allah zijujewa ngezi geuzi wakafu. Basinga zijuoke kiyama ngejoko ka vendredi. Chakwa tuju e vendredi ndai. Yendo maha unu. Yemahani. Kwa tuju. Haizo haina vendredi ya hija. Yezi nyama zoka ujuma ulila. Zoka ujuma ulila. Ya Rabbi. Iba lewe tinde kiyama. Ya Rab, ni vendredi ya hija. Nuwe madam, ni vendredi ya hija. Waka harma utseha na furaha ya weekend. Watu alia uhulo tuarabu njema. Watu alia uhulo mbiwi njema. Watu alia uhulo bali njema. Watu alia uhulo plaji njema. Wabite weekend. Ni weekend. Zenyuni. Zinyama. Vendredi hija zondi sulile. Shwa nada mude kontres. Nauhul hamami ala lghusuni shajani. Yezililo zahezi nyamane zenyuni zintushi. Nauhul hamam ala lghusuni shajani. Yezililo zahezi nyuni harimaye matraya walio. Nuwana nyumba wahawo, nuharimwe mirizili leo, zintu shemimi mwanadam. Wara al-azulu sababati fabakani. Nanoramgu wahezi nyamaizu. Yejumai janga ze shele yao zilili eba ekiyamati leo. Na wasi wanadam efandredia hijaine mrungurengo konje ukale wende weekendi. Yungu tembe yonda huvi ya wene lavenda huvi na vendredi ya ibitenda huvi ne samdi ne dimashi ya rumaplaji na torabu fabakani. Yilizi mimi ya roho. Itongeze roho yangu ilili. Nauhu lhamami ala lghusuni shajani. Waraa lazulu sababati fabakani. Inna lhamama yanuhu min alami nawa. Wakati zenyu nyimru joha ziremebwe, zishemeza zilili, huremembu zibwe, ishemeza wa ifunza wa mdu, huremembu hubwe, yankuhira mbiyo ishemeza ilili, inna lhamama yanuhu min ala minnawa. Zenyu nyizuzo ushemeza, nkodo mbada eka huzi uwa huziremebwe, wanzo uzi uwezo ushemeza.
wa ana anuhu makhafata ad-dayani, mimi mwanadamu na niko akli ngamlilo haure ya iniumba Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ana anuhu makhafata ad-dayani, mwenye uliva njema nambi au kazi nyama hizo kazi tu jua njema nambi kazi tina akli ya waya bibia lili haura mgundami mwanadamu please. Wa ana anuhu makhafata ad-dayani ya wahidan fi mulkihi ma lahu thani, ewe Mwenyezi Mungu mzima waweche watoa vile tena. Ya man idha qultu ya maulaya labbani, ewe Mwenyezi Mungu wako ekati huparami mwanadamu mimru mwaka wako ekati huparatamba, ya Allah ya Rabbi labbani, uni shilia uni jibu tena na abo wende mtukufu minde mdhalilifu shekati huparami mwanada wuri tena hunishilia mimruma hao, ya man idha nadaitu ya Rabbi labbani, ewe Mwenyezi Mungu kaomi mwanada mumruma ikati huparami shumbe shahotamba ya Rabbi ya Rabbi labbani, uni jibu tena mimruma hao, ansa fatadhkuruni fi kulli naibatin, miudiwa zaiza hobo Mungu ansa miudiwaza miudala izahau heza hangu za dunia ni mimwanadam ansa wakati miudala ngami hazini tidiwaza njasome Qur'an ngami harima bunjilo na hazi tidiwaza swala ini viri ya muhala fulani tidiwaza tifanya madhambi ngami muhala fulani tidiwaza tifanya makosa ngama ala fulani tidiwaza njafanya zile wahamba ansa. Mi mwanadamu mi udala mi udiwaza wakati mi udiwaza tifanyambi wakati mi udiwaza tiranti zile wamba rifanya ansa. Fatadhkuruni fi kulli naibat, shamgu ngotoneshela haina wakati na haini mahala nliyo ngotoneshela mishumbesha hao kujaparo nidiwaza ansa. Fatadhkuruni ansa fatadhkuruni, nisihudala nisidala ntrogozao biwiwe Allah kusinidala kusinidala mtumwa wao usiniva mariziki usiniva unono usinihifadhi usiniva wana usiniva mtumshe usiniva mtumme usiniva fami usiniva jao usiniva jao kusindala. Fakaifa ansaka ya man lasta tansani, basinga mjoka uhudiwa za jebu Mwenyezi Mungu nawe kunidiwa za mimrumahu. Kaifa ansaka kaifa ansaka, jeje ni tuhudala na weku siridala sisi waruma wahu. Hubuka fidani wakiani, hubuka fidani, hubuka fidani, hubuka fidani wakiani. حبك حبك في دمي وكياني, ema haba ya hobo Mungu hosoni mwao mimi mwanadamu, hubuk ema haba ya hobo mimi mwanadamu hosoni mwao, fi dami ngayo harimu damu ya hangu, wakiani ngayo harimu zibane zembe ngizo edamu hiyo mahaba ya hobo Mungu ngayo, ana la akhafu al-maut,
minsi muhara na hufa. Ana, mimi mrumwaha hoya Allah. Haina mrumwaha ujue mana ya akhira na mbevo. Ujue mana ya kiyama na dunia. Yekari hufa. Ana, la akhafu lmauta. Mimi shumbe shahago, nti muharane mauti. La ubamu. Bal huwa ghayati. Au kako hufa yonde objektif. Wanibeha dunia ni hiyo mi mwanadamu. Bal huwa ghayati. Yonde objektifu ya hangu. Wawasilati. Na yondo nzia ya hangu na bidini dunge. Litahaku kiragabati. Ili ni hunda izo nanzao. Fabihi. Huhufaa ya roho ilawe. Yutahulia nikamu. Watazdahirahi. Huhufaa. Yondo wakati njobu liwa natsuzijua. Nibu liwa natsuona. Niwone natsuona. Biruyati kaidi lkadati. Nijawona yumanziwa wahi roho mtume Muhammad. Hukana mwaka rna ujwari mwone mtume Muhammad ijawu. Hukana mwaka rna ujwari huwone ya Allah. Hukana mwaka rna ujwari njembebon. Hukana mwaka rna ujwari wanane na mtume Ibrahim na Musa wa Isa wa Ayub. Hukana mwaka rna ujwari kenti sina Abu Bakri Siddiqi na Umara na Uthman. Hukana mwaka rna ujwari wane mzazi Aisha na Khadija na Asia na wawo. Hukana mwizo karna ujwari ziwone. Eyabu mimrumaneda muna huamini ngami mhara na hufaza baridini. Wabihi yutahu liya nikamu watazdahirahi biruiyati kaidi lkadati. Ana la akhafu lmawu. لا أخاف الموت بل هو غايتي ووسيلتي لتحقق الرغبات فبه يتاح لي النقام وتزدهي راحي برؤية حبيبي محمد وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله بعد يوحمد يميزمقه ما كلمنا يبيانو ينسيبيا لو تسحز رحمة زميزمق زندل يمتوم محمد صلى الله عليه وسلم وتكفو نمتيز سنتيري رجوسي بوينغ رجوسي ابيزود سبيسيال اكسبسيونيل ya ulaha o mwezi mtukufu wa Ramadhan. Haina ujoko partaje video wabasa na itamaniye o mwezi wa Ramadhan. Mgu ya miehe na moya jiafunge tena tumu ya Ramadhan ya sa tena. Na mpartaje video wabasa yenia ngamu tamaniyo o mwezi mtukufu wa Ramadhan. Mjeni wa mwezi mngu wala hombinguni wa haja. Ujoko rudi tena urejei hombinguni wende wa hambe izo waona. Watukufu na ritini o mwezi wa Ramadhan GM special. Rijusa ya boyingi yambu awo wadaai Ramadhan. Domlaho wa mwezi wa Ramadhan. Kalbi ya tamazak. Kalbi ya tamazak. Wa ana uwaddiu Ramadhan. Yerogo nge pasu hao. Yerogo nge rinrin rao. Yerogo nge sikiti hao. Hulaha bumjeni. ومنزمك قلبي يتمزق قلبي يتمزق يروهونجي باسوها ونجي رندين راو هوهولا تسنانجو تفاسيلي نغوبان يتراوها ونزاو ومزو رمضان نغوبان يتراوها ونزاو ubalieza ibada nyitukufu wenza. Ubalie mirongo mitukufu mema wenza. Ubalie mwishiliano homalahoni wenza. Ubalie shairumbi wenza.
ubalize ibada zinji wenzao, ubalize kusoma Qur'ani yinji wenzao, ubalize tauba wenzao, ubalize rahma wenzao, ubalize ghurahuri numru wenzao, ubalize maghfira wenzao. Inna kalbi yatamazzaku wa ana uwaddi'uka ya Ramadhan. Zero hozi rindinda zandiso rindinda. Umruhulaha rihutamaniye video ya leo. Ripartaje hakuri hutamaniye mwezi wa Ramadhan. Watukufu na mkera dhini juse boingi uwakatinda unuo. Rahane jaijusa. Na mnibe nrongo mbili haraka zijoka uti ya esansi ya he boingi ya mbao wadahi Ramadhan. Dumlawe Ramadhan. Namnibe wana kelke minuit. Mrongombili zikayendo essence. Gazual. Ritio gharimwe boingi ya leo. Yage 28 Ramadhan. Imasihu ya leo ya leo 29 Ramadhan. Nitiye essence. Heze mrongombili zino. Ye boingi. Eyamondo. Nesansinge tiloao. Enda hubi. Sonsi piya rambiye omwezi wa Ramadhan. Wana 24 ri wabaki. Lewo ukondra maudu. Maudu ritahao omwezi wa maharibi. Deme. Na mkerathi ye sansi ya mwandoriti yao harimwevoli ya leo. Ikayende urongo za omwezi wa Ramadhani riwambie. Ya Ramadhani. Ya shahara siyam. Ya shahara lughufran. Ya shahara tasabih.